But I hope that the rent here is paid. Yeah. Till December. Yes. Oh, the whole year. The whole year. Are you mad? Are you lost? What's wrong with you? God, I don't know. Z, you don't know where you're going. Sin me kam kode mo. Nani nani? Min nani wen nani. Nakuza kwa nani niapa kongo? Babe. Yeah. You know this guy? Ah, that's our caretaker Kamau. Yeah. Caretaker. Kusa zingine ye uchizi. Najua me cheesy. Acha na ye, acha ende. This guy is a clown. Yeye unataka kusema niliepa madhare wewe. Umze ni nani? Babe. Throw him out. He's wasting your time. What are you doing this? Guy? Yani mi si mi peke yangu nakuletea kama mungu wewe. Get a life. Happy wine. Guy. Yani mekuletea favorite yetu. Kawaka aenda kwa kunyo hiyo kitu yako. Hizi. Wewe hizi ni gani? Njoki ni za. Hata kwa mfuko wangu. Nenda hapo. Pesa ya sponsor uisha. Unafikia peke yako ndo. Unafikia pia mi sponsor moja. Yo mother unanyoa.